kaka zangu. Huyu mnayemwona mbele ya macho yenu ni kipenzi changu, anaitwa Mideko. Mideko, hao naona mbele ya macho yako ni kaka zangu. Huyu anaitwa kaka Marebo na huyu anaitwa kaka Mavulanya. Nimefurahi kuwafahamu. Tunashukuru sana. Nisikia upo nyumbani. Kumbe upo ugenini. Wakubwa zangu, kama mnavyojua, niko mbioni kuoa na mwanamke naitaraji kumuoa sio mwingine, ni kipenzi changu Mideko, nyonga mkali aini. Mmependezana kikweli na naamini sherehe yenu itafana. Kaka zako wa Karimu. Ndio. Nashukuru. Tumelisisha upendo, ndio maana tunapendana. Na hawa ndio kaka zangu. Hivi, wewe unaelewa vizuri mkakati wa ngosa? Mkakati huu wa ndoa au mwingine? Huu wa kuoa. Nauelewa. Sasa nisikilize vizuri. Ngosa lengo lake sio nzuri kabisa kwetu. Ngosa anataka aoe ili kwanza aonekane yeye ni mkubwa katika familia, ametuzidi sasa kaka zake. Uone kama atukosea. Sasa nisikilize. Ngosa anataka tufanye sisi watoto wadogo. Umeelewa? Anataka sisi atuvue nguo. Anawezaje kuoa ile sisi hatujaoa bado? Uone kama atukosea heshima. Hilo nakuunga mkono ndugu yangu. Ngusa anatuvua nguo. Nakuunga mkono 100%. Haiwezekani yeye kuoa kabla sisi hatujaoa kaka zake. Ni aibu. Hilo mimi nakuunga mkono kabisa. Hilo moja. Jambo la pili. Ngusa lengo lake kwenye vikao vya familia awe anaitwa yeye, kwa sababu anakaa tayari ni mtu mzima, ameoa, ana uelewa na ana familia yake tayari. Sasa tunapaswa kuisitisha ndoa isifanyike. Una mpango gani? Siwezi kushiriki. Yaani huo mpango wako siwezi kushiriki kabisa. Kama ni hivyo, mimi sipo fanya mwenyewe. Mavulanya. Mavulanya. Wewe na keti mam kweli wewe? Sasa, Mavulanya atake asitake, hii ndoa nitaisitisha moja kwa mkono wangu. Nimefurahi kuona kaka zako. Wamenifurahia, ni wacheshi. Na nina imani wanaupenda. Ndiyo. Hao ndo kaka zangu. Na watafurahi sana tukija kuishi wote. Wala usijali. Kwa sababu wanahitaji sana uwepo wangu. Nitakuja kuishi hapa. Lakini ni kwa nini tusiende kuishi wawili? Tukaenda kuishi mbali na hapa. Kuishi nyumbani. Ni kweli na mpango huo. Ila kwa sasa mambo yangu hayajakaa sawa. Baada ya ndoa tutatoka tutaenda kuishi kwenye mji wetu. Maana hii nyumba ni ya familia na sipendi kwa bubuzi kaka zangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Nilikuletea kidani, bibi yangu alikuwa akitengeneza zamani. Kwa hiyo nilikitunza muda mrefu sana. Imani utakipenda. Ni changu. Ndiyo. Asante mpenzi. Asante sana. Natumai kitakuwa ni kizuri sana. Nashukuru kwa zawadi.
Asante kushukuru. Nakwenda kumuoa binti moja mrembo sana. Na yupo katika imaya hii ya jiandae. Hongera sana Ngusa. Asante. Ila wewe ndugu yangu ni msiri. Yaani unapata mchumba mpaka wanafanya mipango ya ndoa. Marafiki zako hujatupa taarifa yoyote. Kama unavyonijua ndugu yako, napenda mambo yangu yao ya chini chini. Alafu isitoshe, kila jambo lina wakati wake. Na huo ndo wakati wake sasa, na ndo maana kila mtu anafahamu kama nakwenda kuoa. Ngusa, safi kabisa. Sasa ningependa kujua ndugu yako, hivi ndoa inafanyika lini? Nipo kwenye utaratibu kwa sababu unajua ndoa ina pande mbili, kikeni na kiumeni. Kwa hiyo mipango yote ikikaa sawa, hivi punde nakwenda kuoa. Kama Ngusa rafiki yangu unaoa, mimi haitochukua muda mrefu. Itabidi mimi nioe. Mtoto mzuri. Namchukua na weka ndani. Unasubiri nini Kisubi? Ukichelewa chelewa mimi nitakutenga kwa sababu nitakuwa sina stories za kupiga na wewe. Atengaje kaka? Hii nini? Situna mzika umu? Mavulanya wana mdogo wangu. Yani wewe mimi ningekuwa na magonjwa ya moyo, ungeniua. Kwa mambo yako ya kunishtukiza. Sasa, kwa nini pale nyumbani ulinipinga? Kaka, kwa muda ule sikufikiria. Ila baada ya kukupinga nikapata wasaa mpana kufikiria mawazo machanya. Nikaona uko sahihi kaka yangu. Na hichi anakistahili. Safi. Atatosha umu? Kaka, yani mtu tunaenda kumuua bado nataka tumremerembe tena. Hapo tukunja tu kama samaki mjebuka, anaenea umu. Safi. Kwa hiyo kifuatacho sasa hivi? Sasa hapa sasa hivi, tukamfuate. Kitoweo wetu. Usizoneke sana rafiki yangu. Ona dalili kwa peke yangu ni kazi rahisi. Najua sio rahisi lakini utazoea. Ni sawa. Lakini rafiki yangu, umeamua kwenda kuishi kwao kabla hujaolewa? Ndiyo, kwa sababu kaka zake ni wakarimu sana, afu ametokea kunipenda. Nitaenda kuishi pale lakini baada ya kufunga ndoa basi tulazimu kwenda kuishi mbali. Sawa, lakini nitahuzunika sana. Maana nizoea tukiwa wawili tunaenda kukata kuni. Hupasi kuhuzunika. Kwa sasa nitakiwa niombe sana, uiombe ndoa yangu idumu. Alafu kuhusu kwenda kukata kuni, mbona hapa kijijini kuna mabinti wengi sana? Kuna Minza, kuna Feba. Hao wote utaenda kwenda kukata kuni, wala usijali na utawazoea. Sawa, lakini si unajua wanavyojisikia. Najua, lakini kuhusu kujisikia kwao, achana nao. Haya, kwa heri. Haya, safari njema. Haya, mimi nikuache. Haya, kwa heri. Mpenzi wangu, siamini macho yangu kama leo naenda kuungana na familia yako na tutaishi wote milele. Mpenzi changu, natakiwa uamini, maana kuanzia sasa hivi asubuhi yako itakuwa njema baada ya kuamka kifuani mwangu, lakini pia
usiku wako utakuwa mnono sana. Baada ya kupata kumbato langu zito, nilojawa mabusu mengi. Asante. Kipenzi, inabidi twende sasa. Maana kaka zangu watakuwa na kusubiri kwa shauku kubwa sana nyumbani. Saa. Penina. Nimesikia Midego anaishi kwa mchumba wake. Ni ya kweli? Ndio, anaishi kwa mpenzi wake Ngusa. Kwani kuna nini? Mideko naye? Asa anawezaje kwenda kuishi kwa mwanaume bila kuolewa? Ningekuwa mimi, ningesubiri ndoa kwanza ndipo niende kuishi na mwanaume. Lakini yeye, huyo kwa mwanaume bila hata ya ndoa. Tuachane nayo mambo. Sawa, tumeacha. Kama mnavyojua, Mideko kwa sasa hayupo. Nakosa hata mtu wa kwenda kukata naye kuni. Nilikuwa naomba kama mnaenda kukata kuni, nipitieni nyumbani tuondoke wote. Sawa. Tukiwa tunaenda, tutakuja kukupa taarifa. Haya jamani, niwaache kidogo kwa elimu. Nani? Kusema ukweli, Midogo amekosea sana. Kuishi kwa mwanaume bila kuolewa. Sawa. Kakosea sana. Binafsi siwezi kufanya alichokifanya. Tunatakiwa tupate kitu chochote kwa ajili ya kufurahisha nafsi. Kwa sababu tumefanikisha jambo letu bila mtu kutuona. Hakika. Baadaye lazima tupate kipoza nafsi. Maana ile jambo halikuwa na mchezo mchezo kaka. Ngusa. Kaka zangu. Leo ni siku ambayo shemeji yenu anakuja kuanza kuishi na sisi hapa. Hivyo nawaomba mpokee kwa upendo na tuishi naye kwa amani. Usijali mdogo wangu. Wewe nenda kamchukue shemeji yetu na uje naye hapa. Sisi tutaishi naye kwa upendo na amani, si ndio kaka? Hakika. Ipo hivyo.
Alafu hasa sasa mimi nitafurahi sana kushinda hapa nyumbani. Maana hapa nyumbani kutoka kumetawaliwa na upendo na amani leo kifili. Mlete tu. Basi mimi ngoja nimfuate ili nije naye tushinda hapa. Sawa. Habari yake ilikuwa haiwezekani Ngusa awe kabla yetu. Mavulana, hizi ni dharau za hali ya juu. Kama nilivyokuambia, lengo lake ilikuwa azichukue hizi mali. Sasa tumemkomesha. Ni kweli Ngusa amepata kinachostahili, sio alichokuwa nakitaka, na hichi ndicho kinachomstahili hakika. Na hii ndio tafsiri halisi ya kwamba mtoto halali na shilingi. Kamalebo? Kamavulanya? Kamalebo? Kamavulanya? Kamalebo? Mbona nakimbia? Kamavulanya? Kuna shida gani? Mbona mnakimbia kaka zangu? Hakuna kitu. Yaani yaani hata sisi wenyewe kinacho tukimbiza tukijui, si ndio eh? Yaani vipi mlipotoka huko nyie? Kuko salama kabisa? Ndio, nilikotoka kwema. Na kama nilivyowaambia asubuhi, shemeji yenu huyu hapa amekuja na vitu vyake. Kwa sasa tutakuwa tunaishi naye wote hapa. Karibu sana shemeji. Asante. Hata mimi nafurahi maana tutaishi wote hapa. Hakuna shida, hakuna shida shemeji. Karibu sana shemeji. Karibu sana. Asante. Jisikie uko nyumbani. Asante. Sasa sisi tunarudi. Wewe si upo hapa? Eh? Uso shemeji, unajua? Ah, haya sawa. Karibu ndani. Kaka, inawezekanaje hichi kitu? Huyu binti tumemzika mimi na wewe. Na sasa hivi amekuja na mdogo wetu. Nisikilize. Ni kweli kuna kitu hakipo sawa. Sasa tutoke mimi na wewe hapa mpaka tulipofikia ule mwili. Sasa hivi. Sawa.
kaka zangu wenyewe wanaonyesha wana shauku kubwa sana ya kuishi sisi pamoja hapa. Kikweli kaka zako wanakaa ni wacheshi, yani nimewafurahia, nimewapenda. Wewe, kwa nini umetushtua hivyo? Mimi nimekufuata twende mtoni kuogelea, lakini pia nimekukumbuka mpenzi wangu. Wewe unataka kutuharibia wewe. Ndio tufuatane nyumbani kweli? Sio msubiri uko vichakani? Ni hapa mara ngapi nafuata mpenzi wangu hapa nyumbani? Amekuwa hayo. Gorino, anapongea kaka yangu, naomba ukae kimya. Kwanza leo sipo katika hali nzuri. Naomba uondoke. Ondoka. Huko unapita wapi? Luni, pita kule, toka hapo. Nenda, haraka. Uone kwa makini na wasichana wako. Mimi sikumuona. Heshima yako. Na wako pia. Basi huo mguu ulikuwa kwako. Nyumbani sija kukutenga, sina kukongo menda wapi, maana nina jambo nataka nikupe. Ah, mimi nimetoka shamba. Ndege wanasumbua sana. Hivyo nimetoka kulinda toka asubuhi. Kaka yangu unapenda kulima wewe. Hata nisipolima tutakula nini mdogo wangu? Kaka. Sisi jambo langu nilokuja nalo nikwambie hapa hapa. Basi tungerudi nyumbani. Ah. Mimi na shauku kukwambia saa hivi. Sema, maana na wewe. Kaka. Hizi siku za karibuni ndoa yangu itakuwa mbioni. Safi sana. Hapa nimekuja kukutaarifu wewe kakaangu, ujiandae vyema ili siku hiyo usikose. Nitahakikisha kila mwana kijiji anapata taarifa. Hilo ndo limeleta. Yaani nitaka kila mwana kijiji unemjua wewe mtaarifu, maana hii ndoa itakuwa si ya mchezo. Mimi nimekuelewa kabisa mdogo wangu. Sherehe yako kila mwana kijiji atafika. Maana hizi ni habari njema sana. Mimi nafurahi kusikia hivi. Basi asante sana. Nimefurahi sana. Sawa. Sasa wewe uwai nyumbani. Turudi tu nikatie baraka. Ushaanza. Yaani na mideko yako. Toka nimefika hapa. Sijapata muda kabisa wa kupikia kaka zako wakakaa tukala pamoja. Naona muda mwingi wako busy na mambo yao. Na hawakai kabisa nyumbani. Usijali mpenzi wangu. Huenda kuna mambo yao wanayafuatilia huko. Ila siku mbili tatu hizi tangu umehamia hapa siwaelewelewe. Wamekuwa ni watu wa masiala sana na wapo hivyo kaka zangu. Labda wanitanyamishi miji yao. Lakini, kaka zangu na wafamu mimi, sio watu wa masiala kiasi hiki. Sijui wamepatwa na nini. Saa. Kaka yangu, hivyo nilichukuliaje ni swala la huyu binti kuishi hapa nyumbani? Na ni kwa nini anaishi hapa nyumbani ingalikuwa tulimuua kwa mikono yetu? Na tukaenda kumzika wenyewe. Pia tumeenda kujithibitishia, yupo kaburini. Mdogo wangu, hata mimi binafsi sielewi inawezekanaje mtu ambaye tumemuua kwa mikono yetu na tukamzika, tukaenda kuhakikisha kaburini yupo, sasa inawezekanaje tunaishi hapa nyumbani? Inawezekanaje hivi? Huyu binti yeye ni nani? Yeye nani yani? Inafikia mahali hapa nyumbani mimi napona pachungu.
Sasa nisikilize. Nenda mchukue Ngusa. Aje hapa tuongee naye. Kuhusu mume na mke wake. Acha masiara. Acha masiara kabisa. Yaani mimi naanzaje kwenda hapa mwenyewe nikamuite Ngusa kule. Ili swala tumelifanya mimi na wewe. Basi tuende wote, mimi siwezi kwenda mwenyewe. Kama kaida ubishi wako. Twende. Tumekuta hapa kwa swala moja tu. Tunahitaji kuongea na wewe. Hivi naomba tusikilize kwa umakini ili tuelewane. Mavulanya. Utamwambia au nimwambie tu? Wewe mwambie tu. Maana wewe ndio mkubwa wetu sisi sote. Sawa. Sikia Ngusa. Sisi tunahitaji yule mwanamke ambaye anaishi naye pale nyumbani aondoke. Maana hatujalilia kabisa wewe kuwa na yule mwanamke. Alafu yule sio mwanamke wa aina yako. Achana naye. Mwache aondoke. Kwa nini unamngangania? Kaka zangu. Mbona mmebadilika haraka hivi? Na imekuwaje leo hii? Sio sahihi. Ingalikuwa hapo mwanzo mliniruhusu aje niishi naye hapa nyumbani. Isitoshe, mnafahamu fika jinsi gani mimi nampenda. Na yeye ananipenda. Alafu leo hii kirahisi rahisi tu mnaniambia niachane na mpenzi wangu. Sisi tupo sawa kabisa. Wala tukosei. Alichokiongea kaka tulikipanga wote kwa pamoja. Hivyo yule mwanamke atahitaji kumuona pale nyumbani. Hatuwezi kuendelea kuishi naye pale. Jambo lenu halitowezekana. Narudia tena. Halitawezekana. Ngusa. Wangusa. Unamwona Ngusa? Unamwona alivyo na dharau? Tunaongelea masuala ya msingi. Anaondoka. Hii maana yake nini? Kaka. Ngusa atake asitake. Hataweza kumuole binti. Haupo sawa kabisa. Nini kinakusibu? Mpaka uwe katika hali hiyo. Amna mke wangu mtarajiwa. Mimi nipo sawa kabisa. Japo nimeishi naye kwa muda mfupi, lakini nimebahatika kukufahamu. Haya, niambie nini shida? Kusema za ukweli, leo siko sawa kabisa. Nimejikuta tu namkumbuka sana marehemu baba yangu. Isitoshe, hivi karibuni tunakwenda kufunga ndoa. Na ni jambo ambalo alikuwa analihitaji sana. Na kinachonipa huzuni, hatuweza kushuhudia kabisa ndoa yetu. Hata mimi nitamani siku ya ndoa yetu nimuone baba mkwe akiwa anasherehekea vizuri kabisa. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Ni vyema usahau. Alafu kwenye ajayo. Mimi naomba nikuandalie chakula.
sasa. Kuna wakati unatakiwa kufanya maamuzi ya busara kuliko ukiwa na hasira. Unaona sasa, ameondoka na ujue ameenda wapi. Ni kweli. Lakini hakukua na ugomvi mkubwa. Wakufikia tu mpaka kuchukua maamuzi ya kuondoka nyumbani. Ulikuwa ugomvi mdogo tu. Lakini kama unavyojua mke wangu ni mtu wa hasira sana. Ah, mawazo yangu yote nilijua atakuwa hapa. Sasa unavyoniambia hayuko hapa, unanichanganya sana. Yaani sijui atakuwa yuko wapi. Usijali. Mimi naamini atakuwa ameenda kwa ndugu zake. Hivyo nilikuwa naomba uende ukamulizie huko kwa ndugu zake. Maana hakuna sehemu nyingine yoyote anayeweza kwenda kama hapa nyumbani kwangu hayupo. Sawa. Kweli. Aya. Pole. Shemeji anaosha vyombo. Sasa shemeji, sisi ndo kazi zetu. Uwa tunavyosha hivyo vinang'aa vinakuwa vizuri. Sasa naomba tuje tukusaidie kuosha. Asanteni, nitaosha. Ah, usijali shemeji. Yaani nakuhakikishia tutavyosha vizuri na vitang'aa vyema kabisa. Usijali. Sugua vizuri. Unamwona mpenzi wako. Ah, tufanye sasa kazi. Na hapa bado hujamuoa. Na ukimuoa, atatufulisha dingo zake za ndani. Tunamaliza kusha vyombo hapa. Hivi ni sisi ndio sasa. Nisugua vizuri, kusana na mafuta mafuta. Sawa. Mpenzi wangu. Sitaki kuamini kama leo umefikia hatua ya kuwapa kazi ya kuosha vyombo kaka zangu. Na hapo tu bado sijakuoa. Vipi nikikuoa? Si ndio utawapa na nguo zako za kufulia? Hapana mume wangu. Mbona mimi sijafanya hivyo? Kaka zako ndio waliokuja kusema kwamba wanaomba nisaidie kuosha vyombo. Tena walionyesha upendo mkubwa. Lakini mimi nashangaa mpaka sivyo unasema kwamba mimi nimeamua kuwapa kazi wanisaidie. Kelele wewe. Wale si watu wadogo. Wale ni watu wazima kuliko hata mimi. Niweje kusingizia jambo kama hili? Unakuwa kama hujafunzwa. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini sana. Wale ni wakubwa zangu. Naomba uwaheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Vinginevyo hatutaelewana hata kidogo. Sasa mpenzi wangu, ninaomba unisamehe. Sitakaa nirudie tena kuwapatia kazi. Sawa, nimekuelewa. Naomba nikutakie safari njema. Kwaheri mpenzi wangu. Sawa.
amerudi hapa muda mrefu sasa. Lakini shemeji atumuone. Atakuwa ameenda wapi? Shemeji yenu ameenda nyumbani kwao. Ameenda kutoa taarifa ndoa yetu. Na mimi ndo nimetoka kumsindikiza hivi mdogo. Ngusa mdogo wetu. Hivi kwa nini wewe ni mjinga kiasi hiko? Kwa nini? Na wewe usitokelewe ya nini hapo? Umeshuhudia kwa macho yako mawili kaka zako tunaosha vyombo. Alafu tena wewe bado unaendelea kumngangania wewe mwanamke wako. Amekupa nini? Au wewe unataka nini yani? Kaka. Mimi sijui anataka nini. Lakini huyo mwanamke sio sahihi kwake. Kama umeshindwa kumtoa, tutatumia namna yoyote ile. Hata kwa nguvu. Ila utamuoa yule mwanamke. Kaka zangu, kama kuhusu swala la vyombo, mimi nimeongea naye na ameomba msamaha. Hata hivyo, naombeni sana mumsamehe, alitojirudia tena. Lakini yule mwanamke mimi nampenda sana, naomba nimuoe. Unamwona mdogo wako wapi? Ngusa sasa hivi ameota mapembe. Nimemwona. Ila nakuhakikishia hata muoe binti. Ah, shemeji huyo. Matunda. Ah, unajua tena mambo ya mazao mazao haya. Zapa. Safi, habari za siku tele. Nzuri. Karibu sana. Karibu sana shemeji yangu. Ngoja kwani kuletee. Mkeka hapo. Pole sana kwa safari shemeji. Asante shem. Vipi? Kwema hapa? Ah. Hapa kwema si kwema, yani si kwema shemeji. Kwa nini si kwema shemeji? Kiukweli shemeji, mimi na mdogo wako tuligombana kidogo hapa siku za nyuma. Yaani najua tena kwenye ndoa mipishano ya maneno ni ipo. Kwa hiyo tukiwa mimi na mdogo wako tukagombana, tukapishana kauli, akachukua maamuzi ya kuondoka na kuja kwenu. Kwetu? Shemeji, jana nimeenda kwa kaka kumpelekea taarifa za ndoa yangu na sijamkuta mdogo wangu. Alafu nakuja unaniambia kwamba mmegombana, amekuja kwetu. Kwetu yani kwetu wapi? Yaani unamaanisha kwamba kwa kaka yako hayupo na pia je kwako? Ndio, hayupo. Shemeji, ujio wangu hapa ilikuwa ni kumletea taarifa za ndoa mdogo wangu. Na mimi siwezi kufunga ndoa pasipo ndugu yangu hata siku hiyo, hata siku moja. Sasa fanya ufanyavyo. Liwalo na liwe, mdogo wangu apatikane. Siwezi kufunga ndoa pasipo yeye. Sijui umenielewa. La sivyo, hataka tukuelewe kabisa. Halafu, ni mara ngapi tumekueleza kuwa uwe makini na ndugu yetu? Na ni mtu mwenye hasira sana, unajua kabisa vizuri kwamba ukimkela ni mtu anayekasirika na kuchukua maamuzi ya kwenda kujificha mbali pasipojulikana. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa unaponiambia kwamba hata kwako hayupo. Yaani unachanganyikiwa wewe au unachanganyikiwa mimi? No, tujui. Naomba ndugu yangu apatikane. La sivyo. Shemeji. Sasa, yani mimi mwenyewe sijui chochote. Sasa kuna
nini huyu? Mbona mimi asiwaelewi? Wanapata na nini? Mungu wangu roho yangu. Nitoka kwa mbali kule ni Mia naipenda kule nienda kombali kule nitoka kombali Mia naipenda kule nitoka kombali kule nienda kombali Mia naipenda Kaka Mavulanya Kuna nini uko ulipotoka Kaka ulikuwa ulikotoka sio salama hata kidogo. Ah. Sasa hebu tuweza kwanza yefu yako. Kisha unaniambia kimejili nini uko ulipokuwa. Kaka. Nimemwona shemeji ananikimbiza na kisu. Tena akiwa amevalia ile mavazi ambayo tumemzika nayo. Anataka kunidhuru. Na nilipoamka nimemkuta yuko pembeni yangu. Da! Hii shida hii mafulani. Yaani inawezekanaje? Mtu unamuota, alafu unaamka, unamkuta yupo pembeni yako. Inawezekanaje? Mafulanya, hii vita imesha kuwa kubwa. Sasa nisikilize. Tunatakiwa kuhakikisha tunamuondoa yule mwanamke pale nyumbani kabla matatizo haja makubwa zaidi. Kiukweli kaka nitaogopa. Unajua mwanzo mimi sikuamini kabisa juu ya ndoto ulionieleza. Lakini nilianza kuamini baada ya kushuhudia kwa macho yangu pale shambani. Sasa sisi tunafanya nini mdogo wangu? Maana ile jambo limeshakuwa kubwa. Kaka. Hata mimi nilikuwa najua ni ndoto tu. Lakini baada ya kutokea pale shambani nikaamini kwamba ni kweli nilichukua na kiota. Na tusipokuwa makini hili jambo litatutokomeza. Ila kaka nimepata wazo. Wazo gani? Kwani tusiende kwa mganga? Uone katatulia tatizo letu. Oh, nadhani kuna kwa mganga anaweza akatusaidia. Maana mimi sina imani kabisa na hao waganga. Tusije tukapoteza muda wetu bure mavulanya. Kaka. Tusipofanya hivyo tapitia wakati mgumu kukabiliana na hichi kiumbe cha ajabu. Uone mganga katupa njia sahihi ya kukabiliana na hichi kiumbe. Sawa, nimekuelewa. Tutaenda. Ili tujue nani anatuchezea huu mchezo. Maana kama ni shemeji yetu, tumeshamuua, lakini za kushangaza bado anaishi. Lakini angalizo. Awe mganga anayemwamini. Sawa kaka. Umesimama. Wewe unataka kunipoteza wewe? Hapa siko kuna boma kubwa hapa. Kaka. Hili boma lilishavunjwa na wanaimaya. Kwa sababu kuna biashara za wanawake zinaendelea huko. Kwa hiyo twende. Subiri kwanza. Kwa hiyo ndio mganga alikuwa anatumia hiyo fursa kufanya biashara yake. Yeye ndio ndo anaishi huko. Mna matatizo makubwa. Mna matatizo tena makubwa sana. Lakini msijali. Maana jambo kubwa kwa binadamu, kwa mizimu ni kitu kidogo sana. Ngoja niite wakulu wa wakulungu.
ili waje watatue shida yenu. Una shida eh? Una matatizo eh? Sawa. Nipo tayari kuwasaidia. Ila kwa masharti. Mko tayari? Dalam. Sisi tunataka kutatua hili tatizo. Hivyo tupo tayari kwa masharti yote watakayotupa. Imani tu. Unaonekana hili tatizo. Uliza? Mpe na mwenzio. Uliza vizuri, aisikiki. Sawa mtaalamu. Tumekuelewa. Tutafanya hivyo. Tibu wa shemeji. Mbona ugonga mlango kwa asila hivyo? Siku hizi kuna wezi sana. Vipi ningekuitia mwizi? Nini shida? Nini shida? Ina maana huyu shida uliyoleta hapa, si ndio? Eh? Kuna siku kadhaa sasa mdogo wangu ajulikani alipo. Na ulivyokuwa jeuri na kiburi, umekaa kimya. Isingekuwa midego kuja hapa. Tusingepata habari. Lakini bwa shemeji. Mimi nilitaka kuja kwenu. Lakini kabla ya kuja kwenu, Mideko alifika hapa. Na nikamwambia kila kitu. Sasa nashangaa bado unaendelea kunilaumu. Unajaribu kucheza na akili zangu, si ndio? Eh? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ninakupa siku mbili tu. Mdogo wangu amerudi nyumbani. Na kama kiwa hajarudi, nitakuja hapa na sura nyingine. Mimi unanionea bure tu. Sikupanga atoloke hapa nyumbani. Alafu utambueni basi. Kwenye ndoa kuna vitu vingi sana. Sawa nimegombana naye. Hila imaanishi kwamba mimi simhitaji. Nyamaza! Unajaribu kunirubuni? Ninakupa siku mbili tu. Kama mdogo wangu hajarudi, nitakuja hapa na sura nyingine kisasa. Na kama na ukimleta nyumbani, umeleta na taraka yake, nadhani amekushinda. Sawa, mimi nitamtafuta. Lakini swala la kumpa talaka, hilo siliwezi. Kwa sababu tunapendana sana. Sawa, kwenye ndoa kuna malumbano. Ila sikupanga kama angetoroka nyumbani. Kelele wewe. Nimekupa siku mbili. Siku mbili kisasa. Siku mbili mdogo wangu haya amerudi nyumbani. Na umlete nyumbani na taraka yake.
Nyinyi. Ni jambo gani linalofanya mgombane? Ni mabinti. Ina maana mmeshindwa kabisa kufikia mwafaka wa tatizo lenu? Kweli? Mpaka mnapigana? Wewe hapa mgomvi. Lakini wewe ndo umenianza. Hata kama mmepishana, jitahidini kuvutana pembeni mnyamalize bila kupigana. Anyanyukeni muende mgombane tena. Mafulanya, sio tutafanyaje? Tumesha kusema sharti ya mganga kuongea na wale mabinti tu. Aje? Da! Sasa itakuwaje kaka? Lakini kaka, hapa mganga hatuoni. Tuendelee tu na alichotuagiza. Heshima yenu. Wewe acha tu shemeji. Kila uchao afadhali ya jana. Kivipi? Hujafanikiwa kumpata? Ndio tafsiri yake. Isitoshe familia yake imekuwa ikinipa lawama sana kuhusu mtoto wao. Hapo mbombo ngapi? Sasa utafanyaje? Kiukweli sina cha kufanya. Hila bado naendelea kumtafuta. Imani yangu nitampata tu. Sawa. Asante sana kwa ushirikiano wako shemeji. Kumuonesha ushirikiano mkubwa sana juu ya swala hili. Nashukuru. Nami nitakusaidia kumtafuta. Kama nikifanikiwa kumuona, nitakupa taarifa. Sawa. Kwaheri. Ndugu yangu, unaelewa wale? Sijaelewa. Mbona tukimbia au tunatisha? Kwani hawajui kwamba sisi ni mabinti wazuri kwenye imaya? Sasa sijui nini kinawakimbiza. Hata mimi nashangaa kwa nini umetukimbia. Unajua mimi sijaona sababu ya wao kutukimbia kabisa. Au tuna vitu vinavyotisha kwenye nyuso zetu vinatufanya tukimbie. Ndugu yangu, sijui kukutana na watu nikakimbia. Leo si imekuja hadi tumekimbia. Tena ni maajabu kweli. Yaani wakaka wakutana na dada wazuri kama sisi njiani alafu tukimbie kweli? Minza. Huu ni muujiza mkubwa sana. Inatupasa tukatoe ushuhuda kwa kweli. Tena ndugu yangu. Kali. Penzi changu. Leo kutwa nzima ndugu zangu sijawaona. Hivi watakuwa wameenda wapi? Shemeji yangu mdogo alikuwa amelala hapa. Cha kushangaza ni nilivyoivisha na mwisho tuende tukale. Kakurupuka tena akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Kisha amekimbia. Kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi sielewi ndugu zangu. Hawa watakuwa wamepatwa na nini? Maana siku hizi siwaelewi kabisa. Wamekuwa na mambo ya ajabu ajabu. Hata mimi sijui shida nini.
mke wangu mtarajiwa. Wewe ni binti mzuri sana. Tena unavutia. Achana na hao ndugu zangu wanaokukimbia. Ningekupenda mimi tu inatosha. Sawa. Ngoja nikupe muogo na uonje. Maana miogo ya leo ni mitamu na ninapojua kupika mkeo. Gusa. Njoo. Kaka zangu. Mbona nilitia mbali hivyo? Simje nyumbani kwenu tuongee. Kaka. Unamwona mdogo wako? Wangusa. Sisi kama kaka zako tunakuita njoo bwana. Kaka, huu miogo anaolisho ndo ino mchanganya. Mwona kakangu ni mpishi mzuri tu. Aswa. Tena like mpikiaga, ya mwini wana tamani nyongeza. Na kama shire ya kutulewa mzizi, angesema mwini mtulewa mzizi. Tatizo nini? Wesi uo na mtulewa? Ndiyo. Ngusa, tumesha kuambia yule mwanamke sio sahihi katika maisha. Lakini utaki kutuelewa. Leo nimeota mchana nikimiza na kisu. Ile nimeamka tu na mwono yuko pembeni yangu. Namshukuru Mungu nilibahatika kukimbia. Haitoshi. Baada ya mavaya kukimbia shambani, alitutokea akiwa na kisu, akaanza kutukimbiza. Mdogo wangu. Yule mwanamke ni hatari sana kwako. Achana naye, mbona unamngangania? Tena naomba achana naye sasa hivi, kabla haja kusababisha matatizo makubwa. Siwezi kumwacha mwanamke ambaye nimemchagua mimi mwenyewe. Mpenzi wangu mimi sio mchawi. Kwa hiyo hawezi kuwatokea wala kuwatisha kama mnavyosema. Isitoshe, leo nilikuwa naye muda wote. Hajanitoka kabisa machoni mwangu. Nashangaa nyinyi hizi habari mmezitoa wapi? Sasa niwahakikishie kuwa nitamuoa na nitaishi naye mtake msitake. Haki ya Mungu umuoi. Kaka, unamwona mdogo wako? Mavulanya. Ngusa tumeshampoteza. Hakika tumeshampoteza. Ni dhahiri shahiri, yule mwanamke amemtengeneza mdogo wetu. Yule mwanamke ni mchawi, lazima atakuwa amemloga Ngusa. Sio kutujibu hivi sisi Ngusa. Sasa tunataka tukaze au zile kuhakikisha yule mwanamke anaondoka hapa nyumbani. Hilo ndo la msingi. Kisubi. Nashindwa kuelewa kwa nini ndugu zangu hawamtaki yule mwanamke naishi naye pale nyumbani. Wanataka aondoke. Hawataki hata kumuona. Sijui hata amewakosea nini. Gusa. Siku zote mkubwa huwa hakosei. Bali anateleza tu. Kaka zako po sahihi kabisa kukataza wewe kumwoa mpenzi wako. Wao wametangulia kuona jua. Huenda kuna mambo ameona sio faa kwa huyo mpenzi wako. Hapana. Hayo mambo wanaodai kwa mpenzi wangu hana hata moja. Na kingine, nanzaje kumwacha mwanamke ninayempenda? Wewe kuweza? Lakini anaweza kugezea kuwa anakupenda. Kumbe sio hivyo. Mbele ndiye akaja kupapa wivu makali sana. Kaja ukajutia. Kwa nini usiwasikize kaka zako? Hapana. Katika hili nitahakikisha namuoa kwa halama yoyote. Hata kama ikitokea wao wamenisusia, mimi nitafunga naye ndoa. Nisiwezi kumwacha mwanamke wa maisha yangu. Sawa. Lakini wewe hujiulizi
Kwa nini kaka zako wamekukataza? Au unafikiri wanakuonea wivu? Gusa. Kaa utafakari kisha ufanye maamuzi. Sawa, nimekuelewa. Mimi nilikuwa naelekea shamba. Nikaona tu nipite hapa kwako ili nipate chochote kitu. Halafu nijue naanzia wapi. Kwa hili mimi naenda shamba. Tutaonana baadaye. Sawa, Rangusa. Kazi njema. Umejaa na majonzi tangu ulipoondoka kwenye maya yangu. Mke wangu, kumbuka ahadi zako. Uliniahidi utakuwa na mimi siku zote, uliniahidi hautonikimbia. Ona leo umeniacha mwenyewe, napata taabu, nateseka. Mke wangu, hakuna makosa yasiyosameheka, hakuna binadamu aliyekamilika. Sawa, mimi ni mkosefu kwako, lakini kwa nini umeniacha? Kwa nini? Kumbuka ahadi zako kwangu. Uliniahidi hutakuwa mbali na mimi hata siku moja. Lakini leo siku ngapi umeniacha mwenyewe? Nalala peke yangu, nakula peke yangu. Nilizoea nikilala upo karibu yangu na kukumbatia. Lakini leo umeniacha mwenyewe. Nateseka. Unanijua vizuri. Hebu acha wanatoa kwanza, unaniumiza. Nisikize mavulani. Usiende kuambia. Nishakwambia nitawaambia afu tusibishane basi. No. Kaka, vipi? Nimeota ndoto mbaya sana ndugu yangu. Ndoto? Ndoto gani? Nimeota mimi na kaka Malebo tumemuua shemeji Eliza. Na bado shemeji Eliza akawa anatutokea. Ni moto watu wengi. Moto kina Steno. Hadi mpenzi wako Feba. Sio ina maana gani ndoto? Mara nyingi ndoto za mchana huwa hazina maana yoyote. Ni ndoto tu. Mimi naona tuachane nayo. Karibu. Hayupo sawa. Hata hivyo ametoka kulala. Ameota ndoto ya kutisha. Naona tumwache tuendelee na mambo yetu. Bibi yangu jamani. Sio tu baby. Baba, vipi? Babe, kuna kitu nataka kukuambia. Naomba toke nje nikakwambie. Sawa. Thank you.
Ngusa, yule ng'ombe wa miguu miwili amefuata nini hapa? Hata mimi sijui. Naona anajileta tu. Haujui? Yaani mwanamke wako anakuja nyumbani kwako afa ujui. Babe, unajua huyu anakuja hapa sababu ni kaka zangu. Wao ndo wanampokea na wanakaa naye wanaongea naye. Ila mimi siwezi kuwa na mwanamke kama huyo. Hivi mdogano wa mambo anayofanya ataacha lini? Kwa nini kila siku ananionyesha mapicha picha mimi? Yaani ikiwa leo afadhali ya jana. Ninachoka. Na moyo nachoka. Pole sana shemeji. Sijui kuna muda mwingine natamani sema ni utoto. Lakini hakuna utoto wa hivyo. Tumeshamueleza mara kadhaa. Lakini naona kama hataki kuelewa hili swala. Hapana shemeji. Ni bora basi angekuwa mwanamke mmoja. Kila aina ya rangi, kila rangi ya mwanamke anaijua. Inauma. Shem. Naelewa unachopitia. Alafu kuna muda mwingine tunawaza pengine labda tamekiwa dawa sio akili yake. Mimi na kaka tunajua mlipokuwa mnapendana. Tunajua upendo wa Ngusa alipokuwa anakupenda sana. Sijui kwa nini amebadilika. Anyway. Anakuja muda sio mrefu. Taongea naye hapa. Sina cha kusubiri shem. Bora niondoke. Sipa mimi namsubiri nani? Shem. Kama kiondoka inamaanisha kwamba umtaki tena Ngusa. Na mimi najua kabisa unampenda kwa dhati sana Ngusa. Je, upo tayari kuondoka kumwacha? Basi uvumilie aje. Mbona unakuwa una msimamo? Nihakikishie kuwa haji tena nyumbani kwenu, alafu namuona kwenu tena. Naomba nielewe mpenzi wangu. Mimi sina mahusiano naye yoyote, ni yeye tu shogoshogo zake, lakini nadhani unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda mpenzi. Na wewe ndio utulizo la moyo wangu, eh? Mama. Mimi sitaki kumuona tena anakuja kwenu. Sawa. Haitojirudia. Mimi naondoka. Ndio. Na uliniambia una kitu nataka kuniambia cha muhimu. Sina. Feba. Feba. Ngusa, sidhani ya kwamba unaelewa unachokifanya. Kwamba unaona ni sahihi au sio sahihi. Hivi vitu unavyofanya Ngusa ni vitu vya kitoto sana. Isitoshe, kama Eliza angekuwa na hasira, nadhani kungeweza kutokea ugomvi mkubwa huko nje. Hebu jiangalie basi mdogo wangu. Mheshimu mwanamke wako. Kwa kila mwanamke ukiwa unamleta hapa nyumbani, unamuonyesha. Basi hata ficha, fanyia huko nje. Asijue. Huyu ana moyo wa nyama, sio wa chuma. Hebu vaa viatu vyake. Kama ni Eliza anakufanyia hivi vitu, wewe ungekuwa katika hali gani? Mwone huruma basi hata kidogo. Kaka, kuna mada nyingine
au mada ndo hii? Kama mada ndo hii, mimi nimezoea. Alafu, kuhusu Eliza kuja hapa, mimi hapa siishi peke yangu. Anaweza akaja, akasalimia, kisha akaenda na mambo yake. Hivi Ngusa, unakielewa unachokizungumza? Ngusa. Pole sana shemeji. Mimi naamini kwamba Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hawezi kukupa. Hili kitu. Nitaendelea kupigania mpenzi wangu. Sawa. Na naamini kabisa kusema kwako. Wewe. Wewe. Uko sawa kweli wewe? Mama, mimi niko sawa. Uko sawa nini? Baada ya kunichana vizuri zinywele, ndo kwanza zidi kuzivuruga. Uko sawa vipi? Mama, mimi niko sawa. Mimi mama yako. Kama kuna chochote kinakukwaza niambie. Mimi ndo naye kujua wewe nimekuzaa mimi. Na kujua kabisa uko sawa. Niambie mwanangu una nini? Mama, mimi nampenda sana Ngusa. Lakini yule mwanamke yake bado anamngangania na kumsumbua. Isitoshe kaka zake hawanipendi kabisa mama. Mimi sijui hata nifanyaje. Unasema kwamba? Hebu niambie vizuri. Mama, kama unavyojua mimi nampenda Ngusa. Mm. Sasa mwanamke yake yule bado anamsumbua na kumngangania. Bora ingekuwa hivyo. Kaka zake mimi hawanitaki. Mwanangu, nasikitika sana na naumia sana nikiona una furaha. Aya, niambie huyo Ngusa na kuumiza kichwa na ndugu zake hawakutaki, unataka nifanye nini? Hebu niambie mimi mama yako, nifanye nini? Mama, mimi nataka tufanye kitu. Kitu gani mama? Mwanangu, hilo tu? Hilo tu? Ndiyo mama. Ndo linalo kumiza kichwa wewe? Sasa basi sikiliza nikwambie mwanangu. Nitakusaidia na nitakusaidia asubuhi, nitakusaidia mchana, nitakusaidia jioni. Umenielewa? Wewe ndo furaha yangu. Unaanzaje kukosa furaha kwa mfano ikiwa mamako niko hai? Wewe binti, nisubiri hapa. Shikamo. Kuwa nayo pate yako. Kama shikamo mali na wewe kuwa pate yako. Hivi wewe binti, kwa nini unakuwa kinganganizi? Kwa nini unakuwa kinganga kwenye mapenzi ya watu? Mwanaume sikashasema hakutaki. Kwa nini unamngangania? Mama, ni mwanaume gani ambaye ninamngangania mimi? Alafu, mbona sikufahamu na sijawahi kuona popote? Mimi mwenye binafsi sina shida unifahamu. Mimi sitaki unijue. Umenielewa eh? Mwanaume kashasema hakutaki. Unaingilia mapenzi ya watu. Unaharibu mapenzi ya watu binti. Kama ulikuwa unataka kunijua utanijua vizuri. Umenielewa eh? Wewe siking'anga kwenye mapenzi ya watu, basi utanijua vizuri mimi. Kama unataka kunijua. Mwanaume alishatamka hakutaki. Unamng'ang'ania ili iweje? Mtoto mdogo, binti bado mdogo sana. Umesikia pa duniani mwanaume ndo huyo huyo? Katika hii dunia mwanaume ndo huyo huyo unemngangania? Sasa sikiliza. Furaha ya mwanangu ikipotea kwako utoipata. Umenielewa eh?
Furaha ya mwanangu ikipotea kwako hutoipata. Acha kuharibu mapenzi ya watu. Acha kuharibu furaha za watu. Wenyewe wanapendana, wewe nini? Nini wewe? Sula mbovu, mtoto mdogo, uende ukang'ang'anie mapenzi ya watu. Wewe uogopi? Unaililia yako? Mpuuzi nini wewe? Sasa ni kuone tena eti mwanangu ajianiambie chochote kuhusu yule mwanaume afu wewe unamng'ang'ania. Binti, unanijua unanisikia? Hapa nimekuja taratibu, siku nitakuja kwa haraka utanifurahia. Mpuuzi mkubwa we. Nyoo, nikikuangalia mbele hamna, nyumba hamna. Una nini wewe? Tatabai ni kuone tena. Shenzi wewe. Gusa, na moja nyumbani haraka sana. Shida gani? Niyo Eliza mpenzi wako. Eliza fine. Amekutana na mama njiani, amemtukana sana. Yani amemjazia nzi njiani. Amemtukana? Ndio. Wewe mwanamke unataka nini? Uko wapi? Mimi kwa nyumbani na mamangu hapa amerudi, ameinamia sura yake, yani sijui hata nje anatokaje. Okay, nakuja sasa hivi. Sawa. Tumemkomesha. Hilo ndo chango langu mimi. Sijawahi za mpozo. Halo. Mwanangu, hata sikukutegemea. Nimetisha. Sasa akija, yamwagike machozi. We mama wewe. Eh. Kweli? Yamwagike machozi. Wewe usimwombe nikusaidie. Wewe unataka mimi nikusaidie? Ndio. Sasa picha ndio inaanza. Wewe. Machozi kumwagike mwanangu. Uwe mwepesi. Mamangu huyo. Hilo ndo chango langu. Talia. Hii. Tajaza debe. Sijaza mpozo. Naanzaje kwa mfano? Utamkamata mtoto, utamshika hapa. Yaani umesikia ile mambo ya kiganjani? Utamweka hapo. Yaani yule ng'ombe wake anamsahau. Yule? Mbona atajijempiana yule? Yule atajijempiana. Mamangu, yaani walokosa mama kama wewe wamekosa vingi. Sasa je? Wewe unataka nikusaidie? Ndio. Nipo mama yako. Na ndio kwanza tunaanza. Unamweka hapa. Hapa kiganjani. Akitaka kugeuka hivi paka akuombe. Akitaka kuangalia chini paka akuombe. Labda mimi sio mama yako. Wewe uogopi? Naogopa mzangu. Ila wewe mama wewe. Ah. Habari ndio hiyo. Tumsubiri. Pande tu, ngoja aje. Na akija mimi. Stoki ndani. Unajifanya mama analia tu mwandani. Hataki hata kuniona. Hataki sijui nini. Mama sijui angimbwai. Sijui hangimbwai angimbwai. Yote mwambie. Mimi ndani na kunywa maji. Wee. Mama naye. Na natambana. Pambe tu. Pambe tu mwanangu. Ila wewe mama. Aya. Ndio mimi mama yako. Ukimwona mwingine jubrigate. Inawezekana vipi anamtukana mama mkwe? Yaani huyu mwanamke ananitaka nini? Katika siku ambazo amevuka mipaka ni leo. Yaani bora angecheza kote kuliko kuja kucheza katika familia ambayo mimi napenda. Mimi nimewekeza moyo wangu. Mama yuko wapi?
Yani kamtukana sana mamangu. Kamjezia watu huko nje. Na kama unavyojua mamangu mtaa mzima unamfahamu. Unasema mamangu sura yake ataiweka wapi? Kama sisi amekaa ndani, anatia tu huruma mamangu. Au unampenda yule mwanamke ndio maana apata kiburi cha kumtukana mamangu? Feba. Unajua jinsi gani nakupenda. Siwezi kuwa na mwanamke kama yule heleweki, hana mbele wala nyuma. Isitoshe, kaka zangu ndio wanamkingia kifua. Anakuja nyumbani wanamfurahia. Lakini mimi ananikwaza. Sitamani hata kumuona katika uso wangu. Ndio unatakiwa ufanye kitu, asije tena nyumbani kwenu. Mimi sipendi kumuona pale nyumbani kwenu. Inaniumiza. Nao kaka zako tafuta namna ya kuongea nao. Sasa inatosha. Kwa sasa inatakiwa nimshikishe adabu ili ajue Ngusa ni nani. Sihitaji mchezo katika mapenzi yangu. Yaani nikiona kidudu mtu yoyote anaingilia mapenzi yangu, nitadili naye kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote. Na umshikishe adabu kweli. Kwa nini kungangania wewe? Sikuna wanaume wengine. Kwa nini kungangania wewe? Yeye anafanya mimi nakosa furaha kabisa kwa sababu ya yeye. Ah, leo kamtukana mamangu. Kesho atafanya nini? Sitazidi kumdhalilisha mamangu. Yule ni mamangu mimi Ngusa. Mamangu hataki kudhalilishwa na mwanamke yule ambaye hataeleweki. Ng'ombe wa miguu miwili. Kweli? Sawa. Sasa mpenzi wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajua? Ah, Feba. Nilikuwa natamani baadaye uje unipitie ili nikupeleke sehemu yoyote ile ambayo wewe unapenda ukatulize akili yako. Kweli? Sawa. Najisahau sana mdogo wangu. Waimba wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Eliza msijua amekosea kitu gani mpaka anaamua kufanya hiyo tayari. Nakumbuka kipindi nakuja kumtambulisha kwetu, ulitamka mwenyewe kwa kinywa chako na kusema ya kwamba ni binti ambaye umevutiwa naye sana na unahitaji kumuoa. Haya ni maisha. Hii dunia inazunguka tu. Leo unamtesa yeye, kesho atakuja kwako.
namuonea huruma sana yule binti. Kwa sababu nadhani kwamba nimekuja kukupitia. Oh. Sawa. Samani shem, za sasa hivi. Bro. Mimi natoka na shemeji yangu. Maana kuna sehemu muhimu tunaenda. Ngosa. Samani. Na mama naongea kwa haya na mama. Ngosa mimi kaka. Sasa hivi naona unanidharau hadi mimi. Ongea na wewe kama mimi. Bro. Ina maana nikienda nikirudi hayo maneno utakuwa umesahau. Aziz, yani mda huu wenzako wapo chuo, lakini wewe ndo huo mdo unaotumia kuja nyumbani. Sijui una akili gani wewe mtoto? Eh? Yeye ananisumbua akili kiasi kwa nisumbua kiasi. Kiasi. Ah, kichokota nini? Umerudishwa nini mda huu nyumbani? Dada kikweli mimi nimechoka. Haiwezekani kila siku nikiingia darasani nakuja kutolewa kwa ajili ya pesa ada. Nimechoka dada. Aziz mdogo wangu. Kwa hiyo naomba nikupe pole. Lakini nishakwambia kubeana na mimi. Naomba tuuze hii nyumba upate ada ya shule. Na pesa inabaki, basi tukapange nyumba sehemu tukae. Elimu ni bora kwa maisha tunayopitia. Tunapitia wakati mgumu sana. Na kama usipokuwa tuuze nyumba, unaanza kunaenda pesa ndoto hapo. Dadako sina hata uwezo wa kupata pesa. Sina kazi. Pesa nikatoe wapi? Dada, wazo lako ni zuri. Lakini siwezi kukusupport katika hilo wazo lako. Dada, ujue ni mwanamke. Unaweza kupata mwanaume akakuoa ukawa na familia yako. Vipi kuhusu mimi? Ushakufikiria hilo? Mimi ni wa kiume, nitaishi wapi? Au ndo utaanza kutangatanga tu mtaani? Isitoshe, tuna ndugu zetu vijijini. Vipi ukitaka kuja mjini, utafikia wapi? Ni kweli. Ili swali ni gumu sana. Lakini niache nifikirie, nitakupa jibu baadaye. Asante. Haya. Yoni. Usome. Usome kwa nguvu za game. Maana uchelewe. Amepata matatizo. Ninapoongea na wewe hapa siwezi kwa hospitali. Anatakiwa atolewe damu, afu kaka zake hawapo. Kwa namba tutoke hapa, waende hospitali kumtolea damu. Sawa. Kamata nini na yupo hospitali gani? Unaenda kumtolea damu uende. Hospitali ya nini? Sawa. Ufanye haraka. Haraka jamani, wewe si unampenda Ngusa? Makafe.
Namchukua mgonjwa bila hata kuniambia. Ujue nilichanganyikiwa sana. Nikahisi ampata labda tatizo lingine. Vipi lakini anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Ya pole sana. Ila sisi tulipofika pale hospitali, tulimkuta yuko peke yake. Na hata hivyo nesel turusto ndo genaye. Sawa shem. Ila kama unavyojua mtu akitoka kutoa damu anakuwa mnyonge kidogo. Kwa hiyo nitoka nikatafuta angalau hata matunda. Ndio maana nimemkuta yuko peke yake. Alafu sisi tunashukuru sana. Asante sana. Wapigania uhai wa ndugu yetu. Sisi hatuna cha kukulipa mama. Mungu akubariki, akuzidishie huo moyo wa kujitolea kwa ndugu yetu. Tunakushukuru sana. Wala usinishukuru sana shemeji yangu. Ni jukumu langu kumtolea damu mpenzi wangu. Hata hivyo tunapendana sana. Damu. Eliza. Nasikia kizunguzungu, naomba nisaidie twende nje. Shana kodi. Kizunguzungu. Pole. Niachie mpuzi wewe. Sema. Naomba unisikize kwa umakini. Jitahidi ufunge huo mdomo wako. Oya wako nisikie unaambia kama wewe ndio umemtolea damu Kusa. Nikija kusikia nitakufanya kitu ambacho huwezi kusahau. Feba, mbona sikuelewi? Sitaki nisikie unaambia kama wewe ndio umemtolea damu Gusa. Umesikia wewe? Nikija kuona unafungua mdomo wako, nitakufanya kitu ambacho hujai kufanya. Sasa kwa nini nifanye hivyo wakati mimi ndo nimetoa? Wewe. Tena bora unyamaze. Katika watu ambao wataki kujua kama umemtolea damu ni Gusa. Maana anakuchukia sana. Akija kujua kama umemtolea damu, atakuchukia maisha yake yote. Kobola. Ina maana Eliza ndo ametoa damu. Nini kinaendelea? Mbona huyo binti amejilaza hapa mpaka saizi? Ina maana kwao hamna sehemu ya kulala? Hivi wewe emkuwa na heshima hata kidogo? Eh? Unamchukuliaje huyo mwanamke? Ukizingatia tena ameokoa maisha yako. Maisha? Maisha gani? Na ilikuwaje mpaka okoe? Gusa. Isingekuwa kiburi chako. Umeondoka hapa na ule mpenzi wako. Sio kukupeleka wapi? Nimefikia tu tunapigiwa simu kwamba uko hospitali umelazwa. Istoshe, huyo mpenzi wako hana msaada wote na wewe. Eliza ndo katoka huko alikotoka kaja kukutolea damu. Sawa kazamu. Kwa elini, mimi naenda huko kwa mpenzi wangu, najua atakuwa ana raha. Nasipendi hivyo na akili kweli. Au utakuwa karogu. Unajua na bahati sana kupata mtu ambaye anampenda. Kwa nini Gusa hataki kutulia kabisa? Hmm?
Kwa nini anamwangaisha mtoto wa watu? Ndio mwanamke atakuwa amemloga sobu. Hakuna mapenzi ya hiyo. Shemeje, pole sana bana. Utakuwa sawa. Alafu punguza mawazo. Sawa mama. Biashara juzi imepata changamoto sana mzee wangu. Ah, kaka mimi nimepigwa. Nimepigwa, yani sina hamu. Sema ndio hivyo. We don't have a choice. We have to fight it. Ah, mimi ngoja nikaajiri hiyo tu ndugu yangu. Mambo yashakuwa magumu. Shemeji zangu. Mimi naona muda umeenda sana. Naomba niwe nyumbani. Sasa shem, muda umeenda. Hali yako sio nzuri. Kwa nini tusimsubiri Ngusa kupeleke nyumbani? Hapana shemeji. Usijali kuhusu mimi, nitafika tu. Shem. Ni vyema tungemsubiri kwa sababu si unajua Ngusa mwenyewe achelewaje kurudi. Ngusa. Emka. Hivyo ni binadamu ana gani? Unamwacha mtu anayekujali na kukuthamini, anajitoa kwa ajili yako. Unaona kumfuata mtu ambaye hana maana yote kwako. Yaani tena anatudanganya sisi kaka zako kwa maslahi yake mwenyewe. Huyu mwanamke ni wa kuachana naye haraka sana. Anatulaghai. Wewe huoni kwamba Eliza anakupenda? Yaani mimi naona mnampigia mbuzi gitaa. Sijui matarajia imbe nyimbo gani. Binafsi yangu nampenda sana Feba. Na yeye ndo nitadumu naye. Halafu wewe hauna kwenu. Mpaka sasa unafanya nini? Haya, changanya hizo mbaliga zako sasa hivi kwenye kibanda chenu cha ulisi. Toka. I'm catching. Kaa. Hivi unajisikia unachokiongea? Au fomu kwamba huyu ndo amekutolea damu? Ametoa chupa ngapi? Hey, unataka kumaanisha nini? Tumlipe pesa. Wende atamsaidia, maana hamna mtu aliyemwomba damu yake. Yeye ndo katoa kwa shoboshobo zake na anakuja katika majumba ya watu hapa kujilizaliza ili apendwe. Kiukweli mimi sitaki kumwona Tafson mwangu. Aondoke. Kiukweli sitaki kumwona Ngusa akiwa na dharau kiasi hiki. Mwacha tuone mchezo unaishia wapi. Ngusa ndugu yangu, vipi? Kulikoni, mbona umekaa nje? Ah, ndani joto. Wao nikaona nikae hapa kidogo nipunge upepo. Na umeme wenyewe umekata. Ah, ni watoto wa siku hizi wa. Anyway, mimi ngoja niingie huko ndani nipambane na hilo joto hilo. Alafu? Eh. Kaka Brian yuko wapi? Maana nimekaa hapa muda mrefu. Sijamuona na sio kawaida. Naona leo tumbo uko nje. Tumbo? Na maana gani? Namaanisha kuwa kaka Brian anakaaga ndani muda wote. Nashangaa leo kumuona yuko nje. Ndio maana nikakwambia tumbo uko nje. Wewe bwana wewe unajua una masiara sana. Na angekusikia mimi hata ugomvi singeamua. Sasa mimi naingia zangu ndani. Chakula kiwa tayari, takushtua. Sawa. Haya, poa.
Aha, kaka mkubwa. Yeah. Vipi? Niambie mzee. Fresh kama kawa. Ah. Eliza kafika hapo? Eh, hey, Eliza yuko ndani. Haya, poa. Mimi niko ndani. Haya, poa, haina noma. Sura yako inaonyesha ni mtu mwenye mawazo kindani zaidi. Afu ndio wako inaonyesha mtu ambaye anatabasamu. Ah, niambie basi na mimi. Nilifikiria hivyo vitu. Usijali. Nitakwambia. Niambie bwana. Kama unafikiria utajiri na mimi nifikirie. Wewe acha tu mdogo wangu. Ipo siku nitakwambia. Dada. Mira nakupenda sana. Nasipenda kuona ukiwa katika dimbwi la mawazo yenye maumivu makali ndani yake. Napenda nikuone ukiwa kama hivi, dada yangu, na furaha. Nakupenda sana mdogo wangu. Ndio maana niko makini mkubwa sana juu yako. Aha, unaelekea wapi? Kwa kucheza mpira. Maana siku nyingi sifa mazoezi. Mpira. Siku si nyingi utakuwa kuumia. Sasa tunarudi mpirani. Kuwa makini Azizi. Nitakuwa makini dada. Sawa. Basi. Safi.
nilipokuwa mdogungusa mimi sikujua kama mapenzi yanaua. Sasa nimekuwa najionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Yaani kama nasikia popo mbili zavuka mto huyo bani ndara ataka yote. Kumbe Eliza anakupenda shue, kumbe ya mtamani umaya tukuoga ogi ya umaya moto. Hapana, hapana bosi wangu, delivery unalipia bwana. Delivery unalipia, ila 25% unalipia, then baada ya masaa 24 mengine ndo unalipia na nini, unakamilisha yote 75 iliyobaki. Ndio kiongozi. Ah, sawa sawa, hamna shida. Sawa, nakutumia control number. Ah, kuna shida bosi wangu. Ngusa, jana umelala hapi? Na umeanza lini kunywa pombe? Uona kujizima rata. Awa wajifanya ujuri cho kifanya. Umdani wewe, ndo unaongoza. Mpo kwa babu ushauri, unashauri watu wa ukimu wali. Kunyoni dawa kwa wakati. Hii ugonjwa mwa uwe, ugonjwa ula kufanya unaishi muda mrefu, siyo na nini. Leo hii wewe, kwa kunyambia mimi, Eliza anakupenda sana. Eliza, yule ni mwanamke mzuri, anakujali, kumbe na unamtamani. Ukamchukua ukamfanya mkeo, mmeyafanya na kuyafanya jana. Na unahisi mimi kusioni, sisikii. Na mkujali, mmeona kaa kifarobe, mimi. Bela ni mtu mbaya sana. Awa leo tunazirisha ulu simu kwamba atadu yako watoki mbali. Maaki kwamba uwe umu munda ni manzulu. Kikulacho kinguo ni mwako. Kipu na yanguo umu kina yato nitafuna. Kwe, kaka angu kabisa. Baada ya uwe umenyaziwa ziwa mimi na yu ula nzulu. Kumengiwa tama gani? Eh? Wanaki uwe uja hapa. Mtani na mitaya wapiu. Umewashindwa kuchukua. Umeona Eliza ni wakufa sana. Na mnazirisha kwa watu sasa hivi. Hamjifichi. Sasa sikiliza. Ni umundani singe. Umundani kuna ana. Umundani kuna vitu umevifanya vya ovyo ovyo. Mina hapa ndo sehemu pata kasifu. Umundani kwenu. Na hizi naziweka hapa. Jitahidi zitunze na wakiamka niendelee na tungi. Sasa nikuti, ukiweka sumu utajua mwenyewe, mimi sijali, ila nani sijali. Yashi, wewe mzandiki sana, yaani kuwa na ndugu kama wewe, shikazi zito. Asante. Nafurahi sana. Unajua mimi siko sawa. Maana mdogo wangu anasumbua na ada ya chuo. Nimefikia tu anaomba hadi kuacha chuo. Najisikia vibaya kama dada yake. Natamani kuuza ile nyumba yetu, lakini tutaishi wapi? Kiukweli ni swala ambalo linanikosesha raha sana. Na sina sehemu nyingine ya kwenda kutoa pesa. Kwanza pole sana. Pole sana kwa anakukuta, naona unapitia magumu sana. Ila kwa swala la kuuza nyumba mimi sikushauri. Na nisikushauri kabisa kwa kuuza nyumba. Sawa, siwezi nyumba.
sana siuze nyumba. Tutaishije? Aache kusoma. Labda tu nikuombe uendelee kupambana. Sawa. Tafuta hata biashara yote ya kufanya ili uweze kusaidia familia yako. Sawa. Asante. Na mpe moyo mdogo wako. Mtie moyo. Asiache shule. Mimi naamini ipo siku Mungu atatenda. Kweli. Sawa, Mungu atatenda. Muamini Mungu. Sisi sote tujue kesho yetu ila muamini Mungu. Dada samani. Sio na kufahamu. Mimi mtau ni mgeni. Nimekuja kwa dadangu hapo. Afu watu tunafanana. Wewe ndio umenifanisha kakaangu. Kwani je, kukutana popote? Hapana, mimi sikufahamu. Basi samani. Pole. Nasema tu shehe kumwona. Nahisi kama nimeshawahi kumuona sehemu, ila sikumbuki ni wapi. Watu wanaoishi duniani itakuwa imemfananisha. Hata mimi pia kuna mtu ashiye kunifananisha hivyo hivyo. Sawa mangu. Ama ndio mimi wapi? Nifika mwenyewe. Serious? Nani matamu sana. Na matamu sana. Unajua kupika hivi? Sana. Ongera. Kwani nimetamu sana, nimevutia. Mimi nitaomba siku nyingine unipikie, nipikie na ndugu zangu. Sawa. Ah, si ngile. Kwani? Sasa hivi. Ah, okay, uko. Mhm. Ah, mkono wangu zungucha. Bado unampenda yule mwanamke? Feba. Hivi unajua unachokiongea? Unaona wale pale wanafanya nini? Alafu nisikilize. Sina mood kabisa ya kuondoka na wewe. Nenda mwenyewe. Yaani badala ufurahi upo na kaka yako, hawezi kukungangania tena. Sio, unaongea upuzi gani? Kuna kitu nimeambia juzi. Nikaa nimefikiria, nikaona nifanye jambo kidogo nachokiweza. Unataka kunilipia na shule? Unataka kunilipia mdogo wangu? Yeah. Oh my God. Siamini. Asante sana. Asante. Ndio Eliza. Sisi tunaliana kidogo tuchobarikiwa. Naweza kugana. So, mimi nimebarikiwa hichi. Naomba nikusupport. Siwezi jua siku nyingine na wewe unaweza kuja ukanisaidia mimi. Sawa. Nashukuru sana. Mimi sina kusema, Mungu tu akubariki. Amina. Sijajua kama yupo, labda unaweza kumuita ili anipe control number then tulipie. Ni yule part. Okay. Mgeni wetu. Shikamoo. Mambo vipi? Poa. Dada, mbona kwa una furaha sana? Anahitaji kulipia ada ya shule. Ndiyo. Asante sana. Usijali. Unajua sisi tunagawana kidogo tunachopata. Sasa kwa nimeona naweza kumsaidia dada hapo, naweza kusaidia pia. Sio vibaya. Pia ungeweza kunipa control number then nilipia. Nitakuchukulia kwa simu tu. Usijali, nalipia tu hapo. Then nitamtumia dada hapo receipt utaenda nayo chuo. Sawa. Sawa. Thank you.
Basi nitamtumia dada yako receipt then atakupatia tena na chuo. Sasa dada. Mimi nipo ndani. Haya sawa. Ngosa mdogo wangu. Siku zote kukumbatia uongo ni dhambi. Ilhali ukweli unaujua. Alafu mficha maradhi kifo kinamuumbua. Haya yote unayoyaona niliyapanga mimi, kaka Sule na Eliza. Hii yote ni mipango. Na hata kaka Sule angekuwepo hapa, singekuwa amesafiri safari yake. Basi angeongea ukweli wote, maana pia naye ni shahidi. Tukishafanya hivyo utajua ukweli. Yaani tuigize kabisa sina mapenzi. Sawa. Yaani tutajua anakupenda kweli ama la. Shem. Inawezekana kweli? Inawezekana. Niamini mimi. Basi sawa. Mimi sina kipingamizi, lakini mshirikishe na shemeji Sule. Usijali. Sule mimi nitamwambia, nadhani simu yangu iko chaji. Ikishatoka chaji bana nikishaitwa nitamwambia Sule. Sawa. Mimi kwa hilo sina shida, lakini nakuomba mwambie shemeji Sule ili asitone tu ajabu. Lazima nitamwambia yule kaka yangu na ananielewa. Lakini ahidi. Nitampata Ngusa. Hichi tunachokifanya ndio kitatupa matokeo. Sawa. Sawa, nakuamini. Tunaenda wapi shemeji yangu? Mimi hata sijui maeneo mengi. Leo tunanyosha nyosha tu miguu. Ehe. Mimi pa kwenda nimepakumbuka. Kuna sehemu moja hivi Ngusa na mpenzi wake wanapenda kupita pita. Twende pale pale, ni lazima atakuta na atatuona. That turns it. Hivyo ndo vitu ambavyo tulikuwa tumepanga. Na yote ya tuliyafanya kwa sababu ya tabia ambazo kwa tukitoonesha. Nia na madhumuni ni kujua ukweli. Je, wewe unampenda kweli Eliza au unampenda kweli Feba? Lakini tumegundua ya kwamba unampenda Eliza. Eliza anakupenda sana. Sana. Isitoshe, mimi ni kaka yako. Mimi nimekuachia ziwa wewe. Basi jua ya kwamba siwezi kushia penzi na wewe hata siku moja. Nakuheshimu sana mdogo wangu. Na mheshimu pia shemeji. Sana sana. Hata siku moja sitaweza kuja kutembea na shemeji yangu yoyote yule. Kaka Brian. Ah. Mungu amekujalia rangi yako ni sawa na roho yako. Hapo mwanzo nilikuwa sijui nini nalofanya. Kumbe wewe ni mtu safi sana. Nashukuru kwa upeo alikupa Mungu. Pia nashukuru pia kwa upeo aliompa Mungu kaka Sule. Na mpenzi wangu Eliza. Maana mmenipambania pakubwa. Na hisi nilikuwa kwenye usingizi mzito ambao nilikuwa sijui lini nitaamka. Huu ndo undogo sasa. Na ndo binadamu unataka tuwe hivyo. Maana binadamu wa sasa hivi, kale na hii tulionayo. Bora umpe pesa atafikisha, lakini sio mkabidhi mwanamke. Lazima atatia dosari. Ni sio muongeaji sana, maana maneno mengi hayafai. Mpenzi wangu Eliza. Nakupenda sana. Na sipo tayari tena kukupoteza kwa njia yoyote. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, mpaka tufike safari yetu. Kama nilivyokuambia Blan, ulikuwa ni mchezo tu. Na hiyo yote kukurudisha na kukumbusha kwamba mwanamke sahihi ni yupi kwenye maisha yako. Mimi nakupenda, nisiwezi kukuacha. Na siku nilikuwa napigania penzi langu, hatimaye leo nimerudi. Kakako aliniahidi kwamba atapambana ili mimi na wewe.
tuwe sawa. Hatimaye leo kafanya kama alivyoniahidi. Sawa. Ah, mimi nadhani ili jambo sasa kaka zako tutalifanya haraka haraka sasa. Ili muweze kuungana na kuwa halali kwenye ndoa kabisa. Na tunaombea sana mfike huko. Siku hiyo natamani kama ninyo tena pombe. Wewe tutakupiga. Ah, mna. Tutakupiga kweli usinywe tena pombe. Ah, baada ya hili natamani niongee na kaka Sule video call maana nimemiss sana. Sawa, tutampigia tu. Eliza mpenzi wangu. Natamani kukupatia.